Yo, it is Clayson TV and I'm your boy Clayson Peters, and leo tunaenda kufanya reaction ya Kishash kwa Bash Ndovu ni kuu manse. Tunataka tuende tuone like ilikuwaje. Unajua kwa music kuna music, kuna kuimba na kuna video pia imetolewa na video. So kuna video, tunaweza ongea kuhusu video kidogo. By the way, tuipe tuichangamkie video pia tuone kama kuna hiyo creative iliingiana ama kuna yeah, we have to know this by the way. Hope you're good. Hope you're okay. And in 1 2 3 we go. Yes. Ndovu ni kuu iko wapi ya? Iko wapi ndio? We start. Introduction. Everything you say has a consequence. Anatingisha ungedha nini effervescence. Manzi yako ya ukana na confidence. I'm jidena man, I feel like a classic man. Amekata tatu na bado wa breaki. Ni kama gari imeachili ya breaki. Na manyaru zitafanya mini kreki. Nika supu kapua kakuna. So far so good. For me so far so good. Zina ingiana. We go ya yeah. Jegi, ai. Tuko inja netuwa nani? 1 minute man. I hope mnamuelewa, mnamu understand. 1 minute man inamanisha ni mtu wakukia naza. You got this. Come on ID man, impression ikikikin manze ni takibani. Kishash kwa bash. Kishash kwa bash. Kishash kwa bash. Kishash. Hey painting, hey what's your name thing? Uneza risk situfanya some tasting. Na mini chali straightforward, no dating. Semina juwa unapenda funny. Wewe. Odi odi. Mesikia? Funny? Kiyo, when you pets with him, I show me. Baby, where are you behind us? Miss Kamalao, baby, his mother house. Wezi pata na nao mini ndovu. Hey, bungo janina kitu. Sima kelele, dani ato janina jitu. Nani yenyewe, umezoea za mwitu. Iki kupata utafika niko kuma vitu. Hey, I usi wazle huyo mimi ni nakama. Manze huko nje naitwa 1 minute man. Ati mi ubaba tamo na ID man. Depression ikikikin manze ni takibani. Kishash kwa bash. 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 Kishash. Yo, my good people. Before that, what's popping? What's happening? By the way, mmesikia ni kishash kwa bash. Vibe koje? Video mmesikia ngome yenyewe koje? Comment hapo, comment kwa comment section, niambie bwana kukoje na comment song ile unataka tufanyie reaction. Comment hapo by the way. Unga mkono mtu wangu. Unga mkono kidogo by the way. Unga mkono by the way. It's Clayson TV na peace.